mama, Nasiri, watu wapenda Nasiri. Mbona mimi sina hizo habari na Nasiri mwenyewe hata hajaniambia. Jadi ni maneno haya. Wataniambia lini? Maana hizo habari sina, sasa nashangaa waniambia wewe. Naye mwenyewe sipate niko naye lakini hajawahi kuniambia hata siku moja. Labda ukisikia nafasi ndio kwambie. Ndio nami nataka kujua ulimpenda Nasiri kweli ama ulimpenda Nasiri kuna kitu kilichompenda nacho tu alafu mwachane ni mchezo ama ulimpenda na kweli? Mimi nampenda kweli. Brenda. Haya paka wapi? Zile nguo kule ndani na vile vyombo. Haya sasa mama. Wewe ulimpenda Nasiri. Huenda Nasiri waniongopa. Niwatafuta taratibu zake za kuniambia. Sasa uko tayari kuolewa na Nasiri wewe? Nitavyosha baadaye nikirudi. Rudi usafishie nyumba kwanza. Rudi. Mama nakuomba tafadhali. Yaani sitakaia. Niko tayari. Nyumbani kwenu ni wapi? Nyumbani kwetu mbele kwa mzee Onboy baba Zaida. Huyo. Ndio babako ama nani wako? Kakaangu. Haya sawa mama, kama mmependana maisha nipo. Nasiri aje aliletea mtu akaniambia mama huyo nimempenda ama hakuna msichana yote alikuja akaniambia mimi nimependa kijana. Niko yakupenda. Kwa muda tena kwa anapenda. Katika anga la sintofahamu Ndio kwenye moyo wake. Haya mama. Haya mimi naenda. Salama. Nafsi ukutana bila miadi. Lakini si kila mkutano huwa ahadi. Nilikuona kama alfajiri ya matumaini, uso wako ukiwa taswira ya Ambia unisafishie zile nguo na vile vyombo ndipo uende zako. Mama si ukue mwelewa, niko na safari zangu, nitakuja baadaye mimi bana. Nilikwambia wewe nilikuzaa mwenyewe miezi 9 hapa tumboni, rudi unisafishie ile nyumba. Utajua mwenyewe bana mama. Wewe Brenda, rudi. Yaani watoto wa siku hizi. Wewe nenda kalale huko wewe. Naenda kulala kwa. Nilikusogelea kwa lugha ya upole, nikabebania kama sadaka ya dhati, lakini ukajenga ukuta wa ukimya, ukaniacha nikiwa msafiri wa matarajio yasiyotimia. Mambo. Poa. Jambo. Sasa niambie. Poa. Watoka wapi? Natoka pale kwa rafiki yangu. Kama kwa nini? Kwani Swaledi huko? Hayuko. Sawa basi. Sawa, hata hivyo tunaenda kumwangalia kama yuko nyumbani. Haya. Sawa, tolana. No. Ukumbuka ile siku ulikuja kwetu? Ndio nakumbuka. Ulimwona yule msichana ambaye nilitoka naye dukani? Sikumbuki. Nani? Kuna rafiki yangu mwingine nilienda dukani alafu nikarudi naye. Sikumbuki. Kuna nini? Yule rafiki yangu ndio kupenda. Moyo una maamuzi yake, lakini hayafuati mantiki. Unayempenda hakupendi, anakuona kama rafiki tu. Unamtafuta usiku na mchana, lakini yeye moyo wake uko kwa mwingine. Anayekupenda upendi, unamkimbia bila sababu.
anakutazama kwa matumaini, lakini macho yako hayaoni thamani yake. Furaha najililia, ruwa kinona nalia mapenzi. Laila, njoo mwanangu. Baba mtampigia chai. Mwambie toke. Na nakuona unafanya mambo kidogo hapo safi na hili. Vipi mume wangu, uliwahi kupitia kule mahali? Kule mahali nimekuwa wasiwasi na kucheki na mambo yenyewe haya kubangaita na huku na huku. Sawa mume wangu, wewe zidi kung'ang'ana, tusifunje mazishi. Mtaani. Mambo mazuri hayataki haraka. Mtoto wetu hadiwa hivi. Maana simuelewi. Nilimletea mchumba hapa akamkataa. Tena mtoto mzuri mwenye heshima. Anataka mtoto ambaye hata ana heshima. Walionaje ile mume wangu? Mimi nitakutia mchumba wa kuwa amuoe. Wewe waonaje mume wangu? Mimi naona tu sawa. Jua mapenzi kila moja ni chaguo la msikilizaji. Alafu sasa wajua mwanao alivyobishi. Yule mtoto wa kike akija hamtaki wala hataki kumuona. Mtoto wenyewe akija hapa hataki kuongea naye. Kisa na maana kuna sijue watu wa Mariam. Tena huo mtoto alivyokuwa hana adabu alikuja mpaka hapa nyumbani. Ndio. Wewe ulikuwa hauko. Vijana wa siku hizi waacha chagulie mwenyewe. Maana uking'ang'ana na yeye utajitia pressure bure na ugonjwa wa moyo. Lakini afadhali alete mzuri, lakini kama yule alileta kweli mimi sina haja wala sitaki atakwambia, lakini kama yule ambaye hana adabu yule akaja hapa simtaki kabisa. Kwanza aliletea niletea yule msichana mzuri ambaye yuampenda tena yuampatia miokoto, lakini mtoto tu kumwambia hasikii. Na majio mimi nakujua wewe unapenda pesa sana. Hizo story ambao unakuja nazo hizo swaga tutaongea baadaye. Yote nina kazi huko ndani nitakwenda kufanya. Mwanaume huyu naye pia yumo. Mimi namwambia mtoto wake namchagulia mtumba naye kumbe yumo, wako pamoja na mtoto wake. Like father like son. Nishaelewa. Lakini mama kipengele cha kutumbua. Mbona tunazungumzia mwanao mtumba? Baba amesema mwache tafute mwenyewe mtumba. Wewe unaona vizuri kile kiramba mchuzi kiliponichamba ile day hiyo. Tena hata na adabu na heshima. Mimi najua hilo. Sio bana. Koma nini mama? Umemwona na adabu ule msichana wewe ulimuona pale akaja hapa. Mimi najua ana adabu zake na heshima. Mimi naondoka na kuacha peke yako maana pesa yako. Yaani sijui koje. Na wasema sijui nitaongea kitu gani nieleweke hapa. Ndio mwanangu. Ndio baba. Mama naye unishi maneno. Mbona moyo wangu nanitesa hivi? Nampenda asiyeniona, ninamkataa nayenia. Hii ni adabu gani ya mapenzi? Unayempenda kupendi na nayekupenda umpendi. Mapenzi yamekuwa mzunguko, kila mtu analia kwa siri. Ningekuwa na uwezo wa kubadilisha moyo, ningependa anayenipenda. Kwanza wewe ninakushika haya.
Ukuona adabu wewe? Eti sina adabu mimi, kati yangu mimi na wewe nani mwenye ana adabu? Sasa kuchukulia watu waume zao tu. Wewe una sare zangu. Kwa hivyo ndio kushinda bwanako ulimwandika jina kama wako. Na yeye nilimwandika jina kwa nilikuwa kama ulimwandika jina. Utajua mwenyewe. Ndio achukua boyfriend wa rafiki yangu. Huwezi kutafuta mwanaume leo wako peke yako, ndio atafuta wanaume za watu. Kidogo. Mambo yetu hayakuhusu. Fuata aliyokuleta na rafiki yako. Yeye ni Uthman na rafiki yangu huyo. Na Tamarina kwamba tutakuonyesha wewe kama mchezo na wewe tukucheke. Oa, cheki. Mimi sitaki wewe umi wako. Mimi sasa nimepata mchepuko mwingine. Yaani kitu fresh. Ya nyinyi naleta ujinga mimi. Nenda mpenda. Ujinga tu. Nipate mtu akija kuja akija. Hebu enda sawa vizuri. Kivuli cha mapenzi kinatembea nasi, leo furaha, kesho machozi. Nilidhani moyo wako ni wangu milele, lakini mapenzi yana siri zisizoonekana. Kivuli cha mapenzi kinatufunika, tunapa lakini hatujui kesho. Mapenzi yanacheza kama upepo, leo upendo, kesho maumivu. Mara mmoja sasa ujua kupenda. Sasa kwa hiyo ajira. Simtaki ni kwani ile kaka kwa ile achambwa kitu. Hata kama elewi lakini mwanzako ujua kupenda. Mama wewe ujua mchagulia vichana na hata pia basi vitambo. Mimi nakupenda sana wewe. Ya wajua una tabia nzuri. Sasa kama mamako ashamchagulia msichana, sina wewe uombe mamako amemchagulia. Lakini usifanye hivyo kakangu, lakini nimekuletea kafiki. Umepata wapi yote? Nimepewa na kakangu. Sasa basi za kaka yako ni. Kwa nini? Wajua wanaume wachache sana. We ringa, wajua hii mbati yako utakosa mwanaume wa kukupenda. Sio lazima. Kwa nini? Yeye kupenda unaja pesa zake. Huyo mchana ambaye ndio na mamake naenda kumpelekea. Wajua kakangu hana msichana mwingine yeye kupenda wewe. Ile ule msichana aliletwa na mamangu. Mpendi kabisa, wakimwona ameona kampe chef. Kwa taarifa yako ndio kamwambie, sina shida ya pesa. Hiyo pesa ambayo unanipatia mimi, naenda akampelekea msichana alikuwa na mama yake. Sawa? Sasa kwa nini? Utajipanga ndio kuongea na kaka yako. Tena vunja urafiki. Watu wengine bwana, wao wana maringo hadi pesa kama hii. Acha mimi kanua vitu zangu mimi. Niambie za utokako. Mimi niko poa, na shangaa unaosha nguo na sista nimemkuta na kwenda kule. Wewe wamjua yule dada yako. Lakini mama, haya sawa, ni wewe sasa unajua umejizoesha kutoka utotoni. Haya endelea tu na mambo yako au unasemaje? Haya ndio utoka kutafuta mchumba ama vipi? Maana tuelewi. Siwezi kuchaguliwa wa kunioa. Maisha ya sasa ni yangu mama, nataka nipende kwa moyo wangu, sio kwa shinikizo la dunia. Siwezi kuchaguliwa mpenzi, hata kama ni mzuri kwa macho, kama moyo wangu hauko kwake, hiyo ndoa haitakuwa ya kweli. Nimeona wengi wakilia ndani kwa sababu waliishi kwa watu. Ndoa bila mapenzi ya kweli ni mateso yasiyo na mwisho. Mama, nataka furaha yangu nijenge kwa maamuzi yangu. Samahani. Bila samahani. Naomba kidogo tu. Mambo vipi? Mambo fresh. Ila tunaishi kama nimepotea. Kwani wewe kaka ulikuwa unaenda wapi? Nilikuwa natafuta mwizi wa moyo wangu. Eti mwizi? Ndio mwizi. Kwa maana tokea nilipokuona naishi mapigo ya moyo yani yananienda mbio. Ndio, ila mbona kinyonge? Penzi la siri
machozi ya moyoni. Na hichi tutakuwa nimempata aliyechukua moyo wangu, kwa maana nimehangaika sana, ila nahisi nimefika. Kama ushapata, mbona basi unaniulizia? Ndio, nakuulizia, ila kabla tuendelee, naomba namba zako kama ukijali. Sijui ni save nani? Brenda. Brenda? Yeah. Oh, jina zuri. Asante. Nimefurahi kukufahamu. Naitwa Micharanji. Lakini mbona kama mimi nakujua? What? Wewe si ni kakake Mariam ama nakosea? Ndio, Mariam ni dadangu. Yeah, basi nakujua, nishai kuona. Alafu naamini pia salamu zangu nilizozituma kwa Mariam zilifika kwako. Mariam? Nilimpatia salamu? Yeah, nilimpatia salamu akuletee. Kwani hakukufikishia salamu zangu? No. Ukumbuka ile siku ulikuja kwetu? Ndio, nakumbuka. Ulimwona yule msichana ambaye nilitoka naye dukani? Sikumbuki. Nani? Kuna rafiki yangu mwingine nilienda dukani alafu nikarudi naye. Sikumbuki. Kuna nini? Yule rafiki yangu ndio kupenda. Nasi. Kwa hiyo itakuwa ni yeye? Ni mimi. Hapo ni dadangu ya dokta. Basi acha mimi niende, kuna mahali nilikuwa nafaa kufika. Okay. Sawa. Tutaongea zaidi. Aya, sawa. Wewe na wakati mwema. Na kwako. Katika anga la sintofahamu, nafsi hukutana bila miadi, lakini si kila mkutano huwa ahadi. Nilikuona kama alfajiri ya matumaini, uso wako ukiwa taswira ya rehema, lakini macho yako yalijisitiri kwa tahadhari, kana kwamba mapenzi ni mtego wa maangamizi. Nilikusogelea kwa lugha ya upole, nikabebania kama sadaka ya dhati, lakini ukajenga ukuta wa kimya. Watoto wangu hao wasomi hao. Kama baba. Marahaba. Marahaba. Wewe mbona umenuna? Kunani? Umemfanyaje mwewe? Muulize. Kuna shida gani huko shule? Na mbona uitiki? Nachoka, nasikia njaa hapo. Kutoka asubuhi sijakula lolote. Huja kula na nilipeana pesa asubuhi, kwani ulipeleka wapi zako? Nilipoteza. Hata naye baba, mimi na ujumbe. Ujumbe tena? Ujumbe gani? Unatakikana shuleni. Mimi na mwalimu mkuu kesho ufike. Asalala, nishajua tu, mshatibua huko. Maana mimi ninawajua. Haya, nini wananitakia mimi? Bro, enda shuleni kasikize, sijui umetokea nini. Najua hao nawajua mimi, hivi labda umevurugana huko. Kuitikia mwito muhimu. Sawa, nitaenda mkazi. Haya, nendeni huko ndani basi mkajitayarishe, mpe nguo, mwangalie cha kupika huko. Sawa. Wewe watekununa. Hii pesa yenyewe kuipata afala. Lakini kama mzazi zaidi chai. Sawa bro, utazidi. Wacha na mimi niendee kwa mtu kidogo nisabisa kijani. Sawa, wacha naangalie huko. Hata mimi baadaye nitatoka. Sawa. Lakini mama, Lakini nini? Wewe utaendelea kuhangaika kutafuta mchumba mpaka lini wewe?
Nilikuambia na nishakwambia. Wewe mtoto wa kiume, mimi nikuletea mwanamke hapa, nikuletea mchumba, wewe kila siku wa kuzunguka tu. Lakini mimi sikiliza mama, nikwambie na nakwambia tu ukweli. Mimi nishakwambia karne hii si ya kutafutiwa wachumba. Lakini naye si yule aliyekuja ile siku. Maana mimi simtaki hapa, nataka kumuona. Hata mimi mwenyewe huyo wako simtaki. Yule haji hapa nakwambia. Mtoto asiyekuwa na adabu mbele hapa kwangu. Labda muame mwende huko, lakini kama ni hapa. Mama, nataka nikuulize swali moja. Unanipenda kama mwanao ama kama mpintajia? Nakupenda na nakutakia mazuri. Na mbona uheshimu makubaliano yangu mimi? Sitaki upotee na kile kiramba mchuzi. Mahusiano gani? Mtoto hana heshima, ukimuona alikuja hapa. Mimi sipendi. Mimi nitaongea na baba. Kama unaendelea hivyo, ni heri niende mjini nikatafutia ajira pale nikafanye mambo yangu, nipange mwenyewe. Kila siku unanikemea, kila siku mami unanikera mimi. Sio kwamba nakukera, mimi nakutakia maisha mazuri. Ndio kutafutia mchumba tusikale mtoto mzuri, yule mtoto akupenda kama mimi mpaka maokoto wanakupa. Wewe vipi wewe? Eti unamletea nini? Kitu kwamba hapa mimi sitaki. Nakwambia hivi mama, umefikia kiwango cha kunikera vibaya sana. Ndio nakwambia mimi kama mama simtaki aje hapa. Mama sikiliza. Kama unitaki uniambie. Na kama unataka nifuate mambo yako mimi sitaki. Na nimeona wewe uenda huku ni sawa wewe. Tukuza mimi afadhali. Mama, mimi ndio nimeshasema. Mama sikiliza. Mimi naenda ongea na baba sasa hivi. Nenda kaongee naye. Manake wewe na baba yako bora moja. Nenda. Mtoto naye. Hivi na chakula mazuri lakini sijui kwa. Na kuna kitu kinapoteza unaona kwa sijui kufanyaje. Mariamu, ndio. Poa. Kupitia hivyo. Waelewa tena. Lakini nikuja kukuambia ile siku wale bwana yako nimeona. Ufanye maamuzi nzuri. Sababu nilikwambia nitafikiria na ndio hivyo nishafikiria sasa. Na nimeona ndio tu nikwambie tusaidiane. Sawa, mimi sina shida. Ila kuna tatizo moja limetokea. Tatizo gani hilo? Kaka amesafiri na sijui atarudi lini, lakini na nilikuwa naomba tu wewe nifanyie vile, lakini akirudi mambo yote yatakuwa sawa. Mimi nitamwambia. Wajikuta mwerevu? Si uerevu, mimi nakwambia tu ule ukweli, na huo ndio ukweli, hakuna ukweli mwingine. Amesafiri kweli. Pole wako nizunguke mimi nikusetia, alafu uanze kunipeleka huku na huku, hatuelewani. Asikia mama kama nitakusikia. Sawa. Hivyo utafanya hivyo. Subiri majibu yako, sawa? Sawa. Baadaye. Poa. Huyu aniambia ama yuanidanganya? Kama yuanidanganya, hataamini. Anijui vizuri. Kumtetea nitamtetea, lakini kama yuanidanganya, mimi ndo Mariam, hakuna mwingine kama mimi.